Sioifikiria hivyo. It's nice to think I have a new family. Unafanya nini? Wewe ni bibi wa aina gani saa hizi bado unalala? Mimi nilipoolewa, nilikuwa naamka asubuhi na kwenda mtoni na chota maji. Na kuni zile nilikuwa nimeokota na kuja na washa moto na mpikia mother-in-law wangu chai. Eh, sasa ukishalala mpaka saa hizi unafikiria wewe kama unaheshimu familia kweli? Yote ni swali. Ndoa lazima uizingatie. Ndoa sio kulala hapa ndani ya nyumba kutengeneza hapa kwenye bedroom. Na mimi nateremka chini. Unikute na usinikalishe hapo tafadhali. Wewe funga mdomo wako. Haya mambo hayakuhusu. Ni mambo ya wanawake. Sijui hata unaingilia wapi. Nikupikie nyingine. Nakwambia hivi, hivi vitu unanipikia ambavyo vieleweki, sijui mara moshi mara mchafu. Sitaki kunywa mwenyewe. This is just ridiculous. This charade needs to stop. Tafadhali nipe chance. Hapo kwa wakati sioni ngumu. Tafadhali wacha nafikiria. Ajiku una try oya Lwanga mtiaji buff. Niko na message yako. Kaa mbali na mamangu. Ukae mbali na mamangu ama utaregret. Jona, tafadhali. Enda nyumbani umelewa. Unataka noma? Nataka noma. Sidio. Mwizi unatoko kati ya something very important. We are doing very well, ladies and gentlemen, but we still have a quarter of the futures of Kina Waters in open interest. So mabibi na mabwana, who is next? Chini! Chini ya maende! Fasa! Chukwani mali! Jaga mali! Jaga mali! Jaga mali wei! Chukwe! Chukwe! Mesama chini! Kila mtu chini! Jaza bude! Amka! Jaza fone! Jaribu msinijaribu wa mandani nini watu! Msinijaribu! Nyamasa! Let's go! Tulia. Sio kupenda kwetu. Chini. Wewe, nani wewe, nyama wewe. Hii hapa nalipoa pini silaha. Talipua kichwa chako kwa uchi. Shenzi. Twende. Wewe ndio kesho unasikia? Soko pale. Twende. Let's go.